Subirá a ti,
Baba na Mungu wetu, tuwaja mbele zako, tukiwa na shukurani kwa vile umekuwa na kila mmoja wetu, umetulinda, umetutunza. Bwana kwa kushukuru, kwa maana wewe ndiye mfalme mkuu juu ya maisha yetu, hata kila taifa. Bwana wewe ndiye mkuu. Asanti Bwana kwa sababu ya vile umeendelea kututunza kama taifa. Asanti Bwana kwa vile umeendelea kututunza kama kanisa. Asanti Bwana kwa vile umeendelea kututunza kama kaunti. Na Bwana tunakuhitaji hata wakati huu. Njoo Bwana ili uendelee ukinena nasi. Njoo Bwana ili uendelee ukitujenga. Njoo Bwana ili uendelee ukitubariki. Njoo Bwana ili uendelee ukitupa amani. Na wakati huu tunyenyekea sana, tukitubu dhambi zetu, tukikuomba Bwana msamaha wa dhambi zetu, na tukikuomba Bwana utupe nguvu na maono mema ili tuendelee tukitenda kama mapenzi yako Bwana. Ugonjwa wa corona ambaye umetushika kama taifa na kama dunia, Bwana twakuita ili uweze kufleta dawa, suluhisho Bwana bila tuhitaji. Watu wetu hawafanyi kazi, wengine wanaumia sana na njaa, lakini twajua wewe ndiye mweza wa yote. Bwana njoo utupe afueni katika ulimwengu huu. Watu wa India jana walipata mafuriko makubwa. Bwana tawakumbuka walio na baridi kuu ili Bwana uwaokoe. Na sisi tukiendelea na mwanzo huu, uanze nasi na umalize nasi kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Ki Bwana asifiwe. Nashukuru siku hii ya leo, ni siku njema ambayo Bwana ameifanya tuweze kuwa mahali hapa kumshukuru na kulihimidi jina lake. Tena tuombe kwa ajili ya neno. Baba wetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo tukushukuru Bwana, na tunakuinua kwa sababu wewe ni mwema na wewe ni mwokozi. Asante Bwana kwa ajili ya siku ya leo, umetukirimia neema yako tukaweze kuingia katika nyumba hii imeitanishwa na jina lako. Sasa Bwana tunaenda kusikia kutoka kwako. Tuomba Bwana ujumbe huu ukawafikie wengi na wengi wapate kuokolewa, kwa sababu wewe ni Mungu na wewe ni Bwana. Nitumie tu Bwana kama chombo kunena yaliyo mausia yako, kwa jina la Yesu nimeomba nikiamini. Basi wapendwa, siku ya leo namshukuru Mungu kisema jina langu ni Grace na nimeokoka, nampenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Ningetaka tu tushirikiane neno katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu, mlango wake ni ule wa 25 kuanzia 1 hadi 13. Mathayo Mtakatifu kuanzia mlango wa 25 kuanzia 1 hadi 13, na nitasoma. Ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 walipotoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. 5 wao walikuwa wapumbafu na 5 wenye busara. Wale waliokuwa wapumbafu walizitoa taa zao wasitoe na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakazimia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbafu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na nyinyi, afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao walipokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Halafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, bwana bwana, utufungulie. Akajibu akasema, amin nawaambia, siwajui nini, basi kesheni kwa sababu hamjui siku wala saa. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni mfano Yesu alitoa
na alikuwa anaambia wana yani wanafunzi wake kuhusu siku za mwisho. Na akawape huu mfano, wanawali 10, watano tunaambiwa walikuwa welefu na wengine watano walikuwa wakubafu. Nataka kunena kuhusu do not be comfortable at these present times. Yani tusiwe tumekaa starehe wakati huu nyakati hizi za mwisho. Kwa sababu hatujui siku wala saa ile bwana harusi atakaporudi. Bwana Yesu atakaporudi. Na hawa wanawali kama vile tunavyosoma ni kwamba walikuwa na taa. Na taa zao zilikuwa ni taa zilikuwa zinatumika na zinatumia mafuta. Muhimu wa taa ni kwamba inatumika kwa ajili ya kuangaza, kutoa mwangaza. Na kwa hivyo walikuwa wamebeba na wameenda nazo na walikuwa wamesikia kwamba kuna harusi na bwana harusi walikuwa wanataka kuhudhuria ile harusi. Na walipoenda kwa sababu hawakujua saa wala dakika ile bwana harusi atarudi, walikuwa wamebeba taa zao kuandamana nazo. Na maandiko inatuambia kwamba wale wenye walikuwa werefu watano wao walibeba mafuta kando na yale yalikuwa kwa taa. Na wale watano walikuwa wakubafu hawakubeba mafuta ya ziada. Wao walienda tu na ile wakiwa wametoshereka na wakijua ya kwamba ni kama walikuwa wanajua ya kwamba bwana harusi atakuja saa ngapi na ile mafuta wameweka itatoshea mpaka saa ile bwana harusi atakuja. Lakini alikawia. Wale werefu walikuwa na mafuta ingine kando ya kwamba juu wao hawajui. Na ilipofika wakati ni kweli bwana harusi aliweza kukawia. Hakufika wakati walipokuwa wale wanatarajia. Lakini alipokawia mataa yao ilizimika. Na wakawa wanangojea. Walikuwa na utulivu sana wa kungojea na wakalala. Na wakati walipolala wakasikia kelele ikija usiku wa manane, wakasikia bwana harusi anakuja. Wakati huo wakiamuka nayo mataa ile yao ilikuwa imezimia. But the wise girls, watano waite wasichana wale walikuwa wanawali wale walikuwa welefu, wao walikuwa na mafuta yao ikiwa kado, waliongezea mataa zao na zikaendelea na kuwaka. Lakini wale wakubafu walipo taa zao zilipozimia waliona ugumu sana kwa sababu hawakuwa na hawa wengine hawangeweza kuwagawia. Nataka nikuambia nini siku ya leo. Wakati ulipofika pale ni wakati wanaomba wagawie. Wapendwa, siku hizi na Kristo wako wokovu wako, kuna wakati utakapofika uwezi gawia mwingine. Bwana asifiwe sana. Ile yako ni ya ni yako kwa sababu hutamgawia ule ama hataokolewa na wokovu wako. Ni wewe mwenyewe. Na ni vizuri tutunze uwokovu wetu ambao tulipewa na Yesu Kristo. Tulimpokea Yesu Kristo. Na ni vizuri kukaa tukiurida. Bwana asifiwe sana. Kuna kuchoka, kuna kugaramika, ni kwa sababu hawa wenye welefu walibeba mafuta kando na yale yalikuwa kwa taa. Hawakuwa wanajua. Na hiyo kubeba umegaramika na fedha zako. Yani ukijua ya kwamba kama atakuja saa hii niko tayari. Bwana asifiwe sana. Hata kama atakuja mbele ile mafuta bado iko. Lakini hao wakubabu walikuwa wameweka muda. Ni kama walikuwa wanajua wakati Yesu atakaporudi. Wapendwa, maandiko inatuambia hatujui siku wala mwaka wala dakika ile bwana harusi atakapokuja. Hatujui kama ni asubuhi, ni saa sita ama ni jioni, ni usiku saa gani. Hatujui, lakini ni vizuri kukaa tukiwa tayari. Wakati kama huu wenye sara, ni kweli wapendwa, hata wakati kama huu hatujui saa ile bwana harusi atakapokuja. Na ni vizuri wapendwa tukae bado tukiwa tayari, tukilimia wokovu wetu,
tukibebana na uoko ila mahali tunapoenda. Tukienda manyumbani tukibeba wokovu wetu. Tukienda hata mahali tunafanya kazi tumeenda na wokovu wetu. Tusiwe kama hawa waliokuwa wakubafu. Waliposema wacheni tuende tukanunue mafuta, wao walifugiwa nje. Walipoenda na wakanunua, saa zingine kama mahali hapa tuko, unaweza kukuta kwani vituo vile mafuta huwa inauzwa, inafungwa masaa ya jioni, hakuna kuuzwa usiku, si ndio? Wageenda wapi? Iliyo ilipoteza wakati wao na bwana harusi amekuja, kwa hivyo walifugiwa. Na saa ile walirudi, hata kama walipata mafuta, labda walienda wakaomba kuna huko nje, walienda wakaomba kwa wengine. Lakini ni vizuri kubebana naye ile inayotuhusu katika maisha yetu ya wokovu. Wapendwa, sio wakati wa kuzinzia. Bwana asifiwe sana. Sio wakati wa kuchoka ati ya kwamba nitabeba hii, kuna kituo kiko pale nitaenda kununua. Wengine tunasema kuna kanisa nitaenda siku hiyo, wakati mambo yameharibika, mambo yamefika mwisho, nitaenda pale kanisani nitamkuta mchungaji akuje aniombe ama anifanye nini nipate wokovu. Ni wakati wako. Ulitoka hapa hata wakati tuko manyumbani, tulitoka hapa tukiwa tumeokoka, na wapendwa, hata tukiwa pale nyumbani tukae na wokovu wetu. Bwana asifiwe sana. Tusije tukapungukiwa tukasema ya kwamba wakati kanisa litakapofunguliwa nitachukua ule wokovu wangu nilikuwa nimeuacha, hasa nirudi wapi? Nirudi kanisani. Utakuta bwana harusi ameshafika. Kwa hivyo wapendwa, siku ya leo nataka kuambia ya kwamba tukae tukiwa tayari. Tuache kukaa tukiwa comfortable katika nyakati hizi ati ya kwamba mambo yako sawa, ya kwamba tutajua ishara za kurudi mwake Mwokozi Yesu. Ni kwa sababu tukikaa hivyo tukiwa, yani tunaona maisha ni ya kawaida, wapendwa, tutakuja kufungiwa nje. Utakuja kukosa mahali pa kuenda. Utakuja kukosa yani ile kitu wokovu wako, na utaingia katika uzima wa milele. Ni vizuri wapendwa tukae tukiwa tayari. Waliwaambia ya kwamba mataa yetu, mafuta tulio nayo ambayo tumenunua ya kando kidogo, haiwezi tutosha nyinyi na taa zetu. Kwa hivyo ni vizuri kukaa tukiwa tayari, na tukijua ya kwamba Bwana Yesu Kristo ako karibu kurudi, na ile ulicho nacho shikilia kisije kikapotea. Bwana asifiwe sana. Kisije kikaibiwa ukaacha kusema ya kwamba nilikuwa nacho na sasa nifanye nini? Wacha niende kwa ndugu yangu, wacha niende kwa mchungaji wangu, agarao anigawie kile alicho nacho. Wokovu ni wako. Bwana asifiwe sana. Wokovu ni wako, na una gharama, na gharama ya kumtafuta Yesu. Wacha wapendwa, tukiwa hata pale nyumbani, tuzidi na kumuomba Mungu, tuzidi na kumsifu Mungu, tuzidi na kusoma neno lake, tuzidi zaidi na kumpenda sana kwa kutenda yaliyo mema katika yale tuliyofundishwa. Ni kwa sababu hiyo ndio mafuta yetu ambayo tumewekewa. Tunaweza kuwa hatukutani, lakini mafuta tubebe ya upendo, ya kuwa na amani, ya kusoma neno la Bwana, ya kusikiza na kuwetenda yaliyo mema katika kwa wenzetu, kwa sababu hiyo ndio mafuta yale Bwana. Na wakati wote tunayapoenda tukipungukiwa na mambo ya tukiona mambo ya dunia hii, kwa sababu hatujui kurudi kwake Bwana, tutakuja tuone mambo tutazimia, lakini kuna ile utachukua na uweze kuongezea, na taa yako iweze kuendelea na kuwaka. Usiwe kama wanawali hawa walikuwa wakubafu. Tuwe wanawali walikuwa na hekima, na wakajua ya kwamba mwana wa Mungu anarudi. Na akirudi juu hatujui saa, hatujui ni dakika gani atakaporudi. Ni vizuri kukaa tukiwa tayari. Nasema siujui nini, basi kesheni, kwa sababu hamuijui siku wala saa. Wapendwa, hata mkiwa pale nyumbani, Yesu anawapenda, na Yesu ndiye njia,
Na Yesu anatupenda zaidi, na tuzidi na kumsikiza, tuzidi na kumuomba, tuzidi na kutenda yaliyo mema kwa sababu yeye anatawala hata wakati huu. Anatawala na anazidi na kutuombea na kutuambia tukae tayari. Wakati huu ni wakati wa ugonjwa ulioko katika dunia hii. Lakini wapendwa, ni wakati wa kukaa taa zetu zikiwa na mafuta. Bwana asifiwe sana. Tukae sisizimie hata kidogo. Tukae zikiwaka kila wakati. Na zikienda kuzimia tuwe na ile mafuta ya kado ambayo tutaongezea ili itufikishe kurudi kwake Mwokozi. Na akirudi akukute, utaingia katika ile sherehe yake Yesu Kristo atakaporudi. Bwana asifiwe sana. Ni wakati wetu wapendwa, mkiwa pale pale nyumbani, msife moyo. Ni kwa sababu wakati huu tuko na janga hili, lakini ni wakati tukae taa zetu zikiwa tayari. Na tukikaa hivyo, ndipo mwana wa Mungu naye atazidi kutupa nguvu katika maisha yetu, katika njia zetu. Tusisahau Bwana wapendwa, hata kulikiri neno la Bwana. Unajua msiweke Mungu kando. Tusimweke kando. Wacheni wokovu wetu uzidi na kunawili na kutenda mema yaliyo kati yale yanayomtukuza Mungu. Kwa sababu Mungu wetu hata wakati huu anatawala. Anatuongoza, anatuombea na anajua yale yote tunayopitia. Na bado anasema iko karibu kurudi. Lakini nikuulize, tunapoendelea na kwa sababu anasema yuko karibu. Kuna watu huuliza kwa sababu hata wakati wa wanafunzi alikuwa anasema nyakati zile zake kitabu, alikuwa anasema ya kwamba yurudi hivi karibuni. Kwani kurudi huku kwa mwana wa Mungu hakujawahi fika. Wapendwa, weka ukiwa tayari. Bwana asifiwe sana. Wacha kukaa ukiwa yani starehe. Ukisema ya kwamba ninajua labda anarudi na wakati huu wa corona. Mafuriko hizi inabeba watu. Nini si vita zitakuwa? Lakini wapendwa, nataka kukuambia ukiwa mahali pale, kaa ukiwa tayari. Wacha taa yako isizimike. Izidi na kukumulikia. Izidi na kukuongoza. Izidi kuongeza taa yako mafuta. Na taa zako zikiwa mzuri. Na ukipanguza vizuri taa yako, ili atakaporudi utapata nafasi ya kuingia katika sherehe ile. Yesu, wale watano waliingia na wale watano wakafungiwa nje. Weje, sasa wewe ni mmoja wao. Wale watano wazuri wataishi na Mwokozi milele na milele. Ama wewe ni wale watano wakubafu wataenda jehanamu wakachomeke huko milele na milele. Ni lako siku hii ya leo. Kaa ukiwa tayari. Tugojee Mungu na tukiwa na mafuta yetu ikiwa tayari. Lolote litakapokuja katika maisha yetu, tuko tayari kuenda na yeye. Bwana asifiwe sana. Nawashukuru sana. Nikisema hata mkiwa pale nyumbani, mkae mkiwa tayari. Watoto mjue ya kwamba hakuna, hata kama ni mwana na bibi yake, atakayegawia yule mwingine wokovu wake. Bwana asifiwe sana. Kila mtu atabeba msalaba wake mwenyewe. Na jambo ni kwamba Yesu akasema kila goti litapigwa mbele ya Mwenyezi Mungu, na kila ulimi ukiri ya kwamba Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Kwa hivyo ni wewe mwenyewe, hata sio familia yako, ni wewe mwenyewe utakiri na ulimi wako ya kwamba Yesu ni Bwana, na utapiga goti mbele zake Bwana. Kwa hivyo wapendwa, wokovu ni wako wewe mwenyewe, na utende yaliyo mausia yake. Hakuna kumugawia mwingine, ni kwa sababu wokovu wako hautatosha wewe na utoshe, na ni wewe ndani ya moyo wako ambaye unakiri Yesu ni Bwana. Tukae watayari wapendwa. Tumsifu Bwana, tusichoke. Na tukaona mambo ama huko nje, we still have nafasi ya kwenda kutafuta Bwana nje. Itakuja kufungwa, itakuja kukatatizwa, na utakosa wa kukuombea hata uokoke. Lakini kaa
ukiwa tayari. Kaa ukimgojea Bwana, saa yote anaweza kurudi. Basi wapendwa, ningetaka tu tuombe na Mungu wetu atatubariki. Hivyo tumeambiwa ya kwamba do not be comfortable at this present times. Kaa ukiwa tayari kila wakati, usikae starehe ukijua ya, ukisema ya kwamba ndani ya moyo wako ati ya kwamba mambo yote yatakuja kuwa sawa. Weka ukijijua na ujue wewe uhusiano wako na Mwokozi wako uko namna gani. Tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, kwa jina la Yesu, na kushukuru Bwana na kuinua nikisema hakika wewe ni Bwana na wewe ni Mwokozi. Asanti Bwana wetu wa mbinguni, ni kwa sababu wanawali waliokuwa watano walikuwa welevu. Hawakuchoka na kubeba mafuta, bali walibebana nayo mpaka dakika ya mwisho. Bwana, tunaona ya kwamba mataa yao ilipozimia waliweza kuongezea na hawakutoka katika sherehe yako. Baba, tunakushukuru. Tusaidie kama Wakristo wako. Saidie kama watoto wako. Bwana, tusione mambo tukabugukiwa, lakini tukuone Mungu wetu ukitenda mema na makuu katika maisha yetu. Asanti Bwana, ni kwa sababu ukiwa juu mbinguni unatuona vyema Mungu wetu, na unatupenda zaidi. Nasi Bwana tunakupenda Mungu wetu wa rehema. Na wakabili wapendwa wote wa kanisa hili letu la St. Stephen mikononi mwako Mungu wetu. Uzidi kuwainua Mungu wetu mahali walipo. Waliopungukiwa Bwana, tunaomba ukawatie nguvu. Bwana, walioshusha mioyo yao Bwana, tunaomba ukawainue Mungu wetu, ili wapate baraka zako Mungu ishie milele. Twalihimidi jina lako Mungu wetu, tukiomba hata kwa wale wako na shida tofauti Bwana, tunaomba ukakutane na shida zao. Walio wagonjwa Bwana, tunaomba uponyaji wako. Na Mungu wetu ukitenda hivyo Bwana, tutalishukuru na kuliinua jina lako. Twakushukuru Mungu wetu ni kwa sababu unatupenda, nasi tunakupenda zaidi. Na letu Bwana ni siku ya leo ni tutembee na wewe milele na milele. Twalishukuru na kuliinua jina lako ni kwa sababu wewe ni Mungu na hakuna aliye kama wewe. Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini. Amen. Wa hali ya uoga, tunaweza kuimba wimbo namba 44 hata tukiwa tumekaa. Majira ya pita bio, mwaka baada ya mwaka, na kila siku ijayo kutwa na kupabauka. Yesu Kristo ndiye Bwana wa viumbe pia pia. Tutea wenye kurara, tengezeni taa zenu, na mkwao mafuta hukumu kubwani yenu. Vitakuwaje akija, akija, vitakuwaje akija, akija, akija mfalme Yesu. Vitakuwaje akija, ni siku ya ukombozi, imekwisha usumbufu. Hapana tena majozi, ni furaha timilifu.
itakuwaje akija Bwana Yesu Mkombozi, itakuwaje akija itakuwaje akija akija Mfalme Yesu, itakuwaje akija. Kesheni ndugu, kesheni, hivi ni mapambauko, Bwana aja tazameni, na jeshi la malaika, tutamjua akija, macho yote atamwona, ni ghafula mara moja, atakavyo kuja Bwana, vitakuwaje akija. Vitakuwaje akija, akija, akija Mfalme Yesu, vitakuwaje akija. Ni vizuri wapendwa tujiulize, je, Bwana akija wakati kama huu, watu wako nyumbani, dunia imesimama, vitakuwaje? Kwa sababu kama jana nilisikia rais wa Marekani akisema Amerika itarudi, inarudi hivi karibuni kwa utukufu wake. Kama huyu anaona utukufu wa dunia, na sisi labda tunaona utukufu wa corona na shida tulizo nazo, Bwana nimweka wapi? Itakuwaje akija, ama itakuwa kama wale wasichana watano walioenda kununua mafuta na walikesha usiku lakini hawakuweza kuingia? Bwana atusaidie ili tuweze kutafakari neno hilo liwe la msaada katika maisha haya tunayoishi. Bwana asifiwe sana. Wacheni tuone. Baba na Mungu wetu, umetukumbusha kujiuliza vitakuwaje ukija, kwa sababu ukitatukuta katika shughuli, wengine ni shughuli vya kupigania mashamba, wengine ni shughuli za vitina, wengine ni shughuli za kujitafutia makuu. Lakini Bwana, tuatubu sana. Tunaomba uturejeze katika shughuli lako, ili uendelee kuwa mfalme wetu, uendelee kutuzungumzia, uendelee kutunenea, uendelee kututengeneza kwa sababu ya ufalme wako. Bwana, mambo mengi ya kuogofya yametuondoa katika ufalme wako, yakatuondoa mawazo, yakatuondoa nia, yakatuondoa mili na hata nyumba zetu. Wengine tunakaa kama tunajificha kwa sababu ya uoga. Bwana, naye shetani anaendelea kumaliza mafuta yetu kwa mambo kadha wa kadha. Bwana tuokoe, tujaze upya mafuta ya kiroho ili tuweze kutoka na kunena mausia yako Bwana, kwa majirani zetu, kwa watoto wetu, na hata kwa wale wateja tunaohudumia katika kazi zetu. Bwana, asante kwa neno lako, mtumishi wako uliyomtumia, endelea kumbariki, na hata wale watu wamekuja katika kanisa hili, kumbuka wale wote wako manyumbani. Bwana, tazama haja zao, sikia maombi yao kwa kusihi, uweze kuwatimizia sawa sawa na mahitaji yao. Asante kwa sababu tunajua utatutendea zote, kama taifa na kama ulimwengu. Bwana, ugonjwa huu umesemekana uko hapa kukaa pamoja nasi, njoo utufunze vile tunaweza kukaa nayo ukitukinga na ukituepushana nayo, kwa sababu sisi kama wanadamu hatuwezi, bali tukutegemea wewe. Watoto wetu ambao wanafanya mitihani katika university, katika form 4 na standard 8, Bwana tuonyeshe njia.
Asante kwa serikali yetu, maana jana waliona ya kuwa hawawezi kukaa bila kanisa. Asante. Mambo hayo. Kila wakati.